I'm happy with this award. This is an opportunity for me. And I can say this is the second time winning the award for last year and this year. So I'm happy. This have a many pair motisha to do more in my career, to explore more and more and more in future. Ni mara pili unapata hii zawadi, na maana sasa unaanza kuzoea kupata zawadi kama hizi. Hii ni kwa sababu when you are disciplined, when you are focused with what you are doing, hakuna kitu yeyote inaweza kukusuia usipate zawadi kama hizi. Na kwenda mbele sasa unaangazia mashindano gani, ili kwamba tutakukuja tena hapa magereza kwa kwamba ni Ruth anapata zawadi kama hii? Una prepare kwenda kwa races gani sasa? For now I am preparing for the world championship to defend my title in Oregon on July. Hali ya mazoezi imekwaje kwenda kuelekea huko Oregon? For now I've started my preparation and it is good, and I'm hoping for the best in that championship.